wa moto wa Roho Mtakatifu na madhihirisho ya nguvu ya madhabahu ya Bwana. Uamsho wa moto wa Roho Mtakatifu. Uamsho, kama unaandika andika uamsho wa moto wa Roho Mtakatifu. Yaani moto unaamshwa tena. Kama palikuwa na majivu yanaondolewa. Kwa hiyo uamsho wa moto wa Roho Mtakatifu. Uamsho wa moto wa Roho Mtakatifu na madhihirisho ya nguvu ya madhabahu ya Bwana. Uamsho wa moto wa Roho Mtakatifu. Narudia mara nyingi ili uweze kuandika na uweze kukumbuka. Uamsho wa moto wa Roho Mtakatifu na madhihirisho ya nguvu ya madhabahu ya Bwana. Kwa hiyo tutaangalia vitu viwili hapa. Kuna habari ya uamsho wa moto wa Roho Mtakatifu na madhihirisho ya nguvu ya madhabahu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hakuna uamsho, hakuna madhihirisho ya madhabahu ya nguvu ya Bwana. Kama hakuna uamsho, hakuna moto wa madhihirisho wa nguvu ya madhabahu ya Bwana. Uamsho umetokea. Uamsho umetokea. Nasema uamsho umetokea. Haleluya. Na uamsho unapotokea, mambo yanabadilika. Tunaanza kuona matendo ya Mungu. Tunaanza kuona ongezeko la watu waliomaanisha kutembea na Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uamsho wa moto wa Roho Mtakatifu na madhihirisho ya nguvu ya madhabahu ya Bwana. Tutakwenda kuangalia katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 16 hadi wa 40. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 16 hadi wa 40. Kwa ndio mahali ambapo tutaangalia kwa habari ya ujumbe huu ambao Mungu amekusudia tuweze kufahamu. Ninapozungumza namna hii, maana yake unafungua Biblia. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 16 hadi wa 40. Nitasoma kwa vituo kadhaa. Tutaangalia kwa habari ya Eliya katika mlima Karmeli. Eliya anakwenda kwenye mlima Karmeli kwa kazi maalum. Mlima Karmeli ni mlima maarufu sana kwenye Biblia, umetajwa mara nyingi sana. Lakini anakwenda kwa sababu ya mambo ambayo yamejitokeza, na anakutana na mfalme Ahabu. Huyu mfalme wa Israeli, kwa kumuoa mwanamke ambaye hamchi Mungu, anaingiza ibada za kishetani, anaingiza ibada za miungu, anaingiza imani zisizo sahihi kwa sababu ya mwanamke. Kwa hiyo taifa la Israeli linaingia kwenye tatizo la kuanza kumwabudu Mungu mwingine tofauti na Mungu wa kweli, Mungu wa Israeli. Sasa anapopitia wakati huu, Eliya anatangaza ya kwamba mvua haitanyesha kwa muda wa miaka 3.5 isipokuwa kwa neno lake. Nini anafanya? Anafanya kufunga ile mvua ili kuonyesha ni nani Mungu mtoaji. Kama walikuwa wanaamini kwamba bahari
ndiye Mungu anayetoa mvua. Eliya mtumishi wa Bwana nabii anasema mvua haitanyesha, na kweli mvua haikunyesha miaka 3.5. Sasa Eliya anakutana na Ahabu mahali hapa, na Ahabu anaanza kwa kumwambia mstari ule wa 16 kwamba, mstari wa 17 anamwambia mtaabishaji wa Israeli. Kwa nini? Kwa sababu aliifunga mvua na mvua haikunyesha kwa muda wa miaka 3.5. Wanapokutana baada ya Eliya kwenda kukaa kwenye kijito kutunzwa na mwanamke yule wa Sarepta, baada ya matukio hayo anakwenda kuonana na Ahabu, na kwa sababu waliteseka sana kwa njaa na kwa ukame wa muda wa miaka 3, Eliya anaitwa na Ahabu mfalme mtaabishaji. Nataka nikwambie, kwa yale matamko, kwa yale maombi unayoyaomba, unawataabisha watu wa giza, wanapata tabu watu wa giza. Unaposema yanatokea. Anaitwa mtaabishaji. Na Eliya anamjibu, anamwambia mimi sio mtaabishaji. Mtaabishaji ni wewe Ahabu, ambaye umeziacha amri za Bwana na umewafuata mabahali, kitu ambacho kinasababisha mateso kwa wenye dhambi. Sio kwa sababu ya sisi kutamka, ni kwa sababu wao wamemkataa Mungu. Hivyo bahari au mapepo yanaendelea kuwatesa. Tuendelee kuwaombea, tuendelee kuwasaidia, Mungu awatoe mahali ambapo wameshikwa kwa jina la Yesu. Eliya anamwambia Ahabu, hawa watu unawakosesha, wanamjua Mungu wa kweli, lakini unawakosesha, unawasababisha wamwabudu Mungu wa kweli. Unajua Israeli walikuwa wanamwabudu Mungu wa kweli, lakini kwa sababu wameongezewa na bahari, wakawa wanamwabudu na bahari. Lakini kumbuka, Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Sema ni Mungu mwenye wivu. Kwa sababu ni Mungu mwenye wivu, basi hataki achanganywe, anataka aabudiwe yeye peke yake. Kwa namna hiyo, Eliya anasema unawasababisha watu watumikie mabwana wawili, watasitasita kwenye njia hizi mbili, kwenye mawazo haya mawili. Hata lini? Kama Mungu ni bahari, basi aabudiwe yeye. Kama Mungu wa mbinguni ndiye Mungu, aabudiwe yeye, lakini sio watu kusitasita kwenye njia mbili. Eliya anaitisha mkutano wa watu wanaomwabudu shetani, na yeye anasimama peke yake akisema ajulikane Mungu wa kweli ni yupi. Eliya anadhani amebaki peke yake, lakini nataka kuambia hauko peke yako. Nasema hauko peke yako. Katikati ya kundi ya wachawi, washirikina, wasiomcha Mungu, nasema hivi, hauko peke yako. Uko na wengine wengi ambao wanamwabudu Mungu wa kweli. Amen. Usije ukadhani waliookoka wameisha, umebaki peke yako. Eliya ilifika mahali hapo, maana manabii wa bahari wako 450. Akajua nimebaki peke yangu. Lakini nataka nikwambie, hata kama wako wengi vipi, lakini wako watu ambao hawamkubali shetani, wanamkubali Mungu aliye wa kweli. Na ni wakati wa kudhihirika ya kwamba Mungu wa kweli ni yupi, na huyo ataabudiwa. Anaendelea kusema kwa habari ya hao manabii wa bahari, anawaambia
kama huyo ndiye Mungu, basi mwiteni tutengeneze madhabahu. Wakatengeneza madhabahu, wakaleta ng'ombe, wakaweka kuni, halafu wakachinja, wakaweka pale juu. Mungu atakaye jibu kwa moto, huyo ndiye Mungu wa kuabudiwa. Mabahali, manabii wale wakajaribu kupiga kelele, wakajaribu kujichanja chanja, wakafanya namna zote, Mungu wao hakujibu. Wakajaribu kurukaruka, wakajaribu kujitingisha, Mungu wao hakujibu. Maana alikuwa anajua Mungu wao, kama angejibu basi Mungu wa mbinguni angeshuka kwa namna sio kawaida kuiadhibu hiyo miungu. Na ndio maana tunapolitaja jina la Yesu, miungu yote inanyamaza kimya. Hashindanishi Mungu wetu. Na ndio maana Baali anamjua Mungu wa kweli, akaona hapa sijitokezi. Wakajaribu, Elia akajaribu kuwa anawadhihaki, labda amelala, labda amesafiri wapi, hakujibu. Wakamuita, hakuitika. Wakajichana chana, hakuitika. Ikafika zamu ya Elia, akatengeneza madhabahu, akaweka mawe, akaweka kuni, akaweka ng'ombe yule aliyechinjwa, halafu akamwaga maji, mapipa ya kutosha kuzunguka ile madhabahu, ikajaa maji, imeloa tepe tepe. Halafu akamuita Mungu. Mungu wetu hazuiliwi na hali ya hewa. Hali ya hewa iliyokuwa ni ubichi ubichi, moto uliwaka, moto ulishuka, sio kwa muda mrefu, muda mfupi moto ukashuka, na akajulikana Mungu wa kweli ni yupi. Na kwa sababu makubaliano yalikuwa Mungu wa kuabudiwa ndio huyo, wale walioshindwa wote waliamriwa kuuawa na wakauawa. Ni wakati wa moto wa uamsho. Wale ambao wanawazuia ndugu zetu, wapendwa wetu, kumwabudu Mungu wa kweli, kufa na wafe kwa jina la Yesu. Nasema, natangaza kufa na wafe kwa jina la Yesu. Enough is enough. Imetosha. Walivyowatesa watu, walivyowapa magonjwa, walivyoharibu ndoa, walivyoharibu watoto akili zao, walivyoharibu afya. Sasa wasipotubu, wasipomkubali Mungu wa kweli, natangaza mahali hapa mtaanza kusikia vifo vya wachawi, vifo vya waganga wa kienyeji, maana Yesu anatawala. Nasema Yesu anatawala. Haleluya. Nitakwambia ni kwa nini wafe. Hawa ndio wanaowazuia watu, hawa ndio wanaowatesa watu. Kwa hiyo kufa lazima wafe. Tusome mstari wa 38 hadi mstari wa 40 katika kitabu cha Wafalme. Wafalme wa kwanza sura ya 18 mstari wa 38 hadi 40. Hapo nitasoma sasa. Ndipo moto wa Bwana ukashuka, ukaiteketeza sadaka na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwa katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Wote tuseme, Bwana ndiye Mungu. Sema tena, Bwana ndiye Mungu. Elia akasema, wakamateni hao manabii wa Baali, maana ndio wanaokosesha. Wakawakamata, asiokoke hata mmoja. Wakawakamata. Na Elia akawachukua mpaka kijito cha Kishoni, akawaua huko. Nataka niseme
waganga, wachawi waliotesa eneo la Mizani na eneo hili wanakwenda kufa katika jina la Yesu. Wanakwenda kufa katika jina la Yesu. Wamewatesa watu, wamewaonea watu, wamewadhulumu watu, wamewakosesha watu. Moto wa Bwana ulioshuka mahali hapa tunakwenda kuwamaliza katika jina la Yesu. Unajua kumekuwa na vifo vya ajabu ajabu. Unasikia tu mtoto akachukuliwa akatolewa kafara. Kuna watoto walikufa hapo kwenye maji kiajabu ajabu. Ajali za barabarani. Mtu analala tu nyumbani, anaamka hayupo, halafu hajamjua Mungu. Kazi ya shetani lazima iharibiwe katika jina la Yesu. Uamsho wa moto unadai na madhihirisho. Moto uliposhuka ulionyesha na madhihirisho ya kwamba yeye ni Bwana, anajibu na anatenda. Akatenda, na Elia mtumishi wa Bwana akajua wanaokosesha, tukiwaacha hatutakuwa salama. Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi akaishi. Moto wa uamsho, moto wa Roho Mtakatifu unadai kila anayetesa mwingine kwa namna ya giza, aidha okoke au afe, aidha okoke au afe. Kwa nini? Kwa sababu wanawazuia watu kumjua Mungu wa kweli. Wanawazuia watu wasimwabudu Mungu wa kweli. Sasa tunatangaza kama Bwana aishivyo, tunataka mabadiliko. Wale waliokutesa kwa muda mrefu wanaondoka kwa jina la Yesu. Nasema wanaondoka kwa jina la Yesu. Waliokosesha raha wanaondoka kwa jina la Yesu. Moto wa Bwana umeshuka. Unajua, unaweza ukaangalia viti kanisani vina watu wako wapi, wameshikwa na mapepo na majini kwa kazi ya kishirikina. Kwa jina la Yesu wameachiwa. Kwa jina la Yesu wamechomoka. Sema wamechomoka kwa jina la Yesu. Sema wamechomoka kwa jina la Yesu. Kwa sababu tumemwomba Mungu, tunaamini na imekuwa watu wamemjia Kristo, maana uwepo wake umeshuka, uweza wake umeshuka. Haya yalikuwa ni maombi yetu kwamba Bwana uwepo wako ushuke Mungu, na watu wakujie wewe. Uwepo wa Mungu umeshuka na watu watamjia Bwana na kuanguka kifudifudi mbele zake na kumwabudu Mungu aliye wa kweli. Mpigie Bwana Yesu makofi mengi na vigelegele. Hiyo ni shauku ya moyo wangu na moyo wako. Wengine shauku yao ni biashara, sio mbaya. Wengine shauku yao ni kuoa, sio mbaya. Wengine shauku yao ni kuolewa, sio mbaya. Wengine shauku yao ni kujenga au kusoma au kununua gari na kadhalika, sio mbaya. Lakini nataka niseme kanisa la TAG Mizani Mission Tabernacle, shauku yetu ni kuona Bwana anashuka, anatenda. Uamsho unatokea kama uamsho ambao ulisababishwa na Gideoni. Akasema yako wapi yale matendo waliotuhadithia baba zetu? Nasema hayo matendo yatatokea leo kwa jina la Yesu. Yataanza kutokea kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Walio wagonjwa watapona kwa jina la Yesu. Madhihirisho ya Mungu wa kweli yatatokea kwa jina la Yesu. Ile shauku iliyokuwamo ndani ya Musa alipoona wanaonewa, ndugu yake anaonewa na Misri. Usifurahie ndugu yako kuonewa. Musa kwa sababu ya uamsho ndani yake akaona, hapana, mimi ni Mwebrania, sitakubali Mwebrania mwenzangu aonewe. Usikubali mwanadamu mwenzako kuonewa na wachawi na mapepo na majini. Tunayamaliza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hatukubali awe ni jirani yako, awe ni ndugu yako, hata kama ni adui yako. Usifurahi shetani kumwonea. Tunawakataa, tunawaondoa kwa jina la Yesu. Tunawasambaratisha. Musa akaona, hapana,
kwa nini unamfanya hivi ndugu yangu? Akamuua. Bwana tusaidie kuelewa. Lakini Yesu Kristo mwenyewe alikuwa na shauku ndani ya moyo wake. Yesu Kristo, ile shauku ya uamsho, shauku ya madhihirisho ya Mungu, akatembea huku na kule akifundisha neno la Mungu. Nataka nikwambie, tutafundisha neno la Mungu, watu watakuwa salama kwa jina la Yesu. Tutahubiri neno la Bwana, watu watakuwa salama kwa jina la Yesu. Tumezifunga na tutaendelea kuzifunga kazi za shetani kwa jina la Yesu. Uamsho ni kitu cha muhimu. Uamsho ni kubaki mzima. Tunaposema uamsho, maana yake ni kubaki mzima. Ndugu zetu wabaki wazima kwa jina la Yesu. Kanisa libaki kuwa zima kwa jina la Yesu. Huo ndio uamsho. Uamsho ni ukarabati, matengenezo. Huo ndio uamsho. Tunaposema uamsho, tunazungumzia ukarabati. Yaani kama kuna sehemu kuna nyufa, kama kuna sehemu mtu alikata tamaa, Bwana ameleta uamsho, tukawasaidia waliokata tamaa wamrudie Bwana, waendelee kupendeza tena ndani ya Yesu. Uamsho ni kupona. Kanisa letu limepona kwa jina la Yesu. Wewe pia umepona kwa jina la Yesu. Umeondoka kwenye yale magonjwa yaliyosababishwa na shetani. Umepona kwa jina la Yesu. Unaishi, umepona, unaishi. Huo ni uamsho. Uamsho ni kuzaliwa upya. Umezaliwa upya kwa jina la Yesu. Tangu sasa kanisa la TAG Mizani Mission Tabernacle tumezaliwa upya. Natangaza sura mpya, natangaza matendo mapya ya Bwana. Ni mwanzo mpya, ni kurudi kwenye viwango. Uamsho, uamsho ni ufufuo. Mungu anakwenda kufufua vilivyokufa, kama alivyolifufua kanisa lake kutoka katika hali ya kufa, kutoka katika hali ya kufungwa. Ufufuo umetokea kwa jina la Yesu. Uamsho ni kufufuka. Uamsho ni kuamsha, ni kurudi kwenye kiwango. Haleluya, haleluya. Rudi kwenye viwango vya maombi kama Pentekoste. Amka usiku muombe Bwana, amka usiku muombe Bwana. Soma neno la Mungu, ni nyakati za mwisho. Amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na nuru ya Bwana itakuangaza. Ndivyo Biblia inavyosema. Amka ewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na nuru ya Bwana itakuangaza. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani unaamka katikati ya wanaosinzia. Usitembee kwenye mazoea. Uamsho una mambo makuu mawili. Uamsho una mambo makuu mawili. Jambo la kwanza ni kupewa uhai mpya au utendaji mpya. Uhai mpya, namna ambavyo ulikuwa unatembea mwanzo, mabadiliko yanatokea. Unapewa uhai mpya, unapewa utendaji mpya. Kama utaendelea kutenda kama zamani, hiyo ni juu yako, lakini uamsho umelijia kanisa la Bwana. Tunaanza kutembea kwenye utendaji mpya. Sio tu utendaji mpya, tunakuwa na nguvu mpya. Haleluya. Biblia inasema wamtumanio Bwana ni kama mlima wa Sayuni, hawatatikisika, maana wakaa milele. Kwa hiyo tumepewa hali ya uhai mpya au utendaji mpya na nguvu mpya. Ninaposema uamsho una mambo mawili, uhai na nguvu. Kuna watu wanafufuliwa, kuna watu wanaamshwa, lakini hawana nguvu. Nataka nikwambie, sisi tumefufuliwa, sisi tumeamshwa, halafu tumepewa na nguvu.
Uamsho ni tendo la Mungu kutembelea watu wake. Bwana anatutembelea kwa jina la Yesu. Nasema Bwana anatutembelea kwa jina la Yesu. Unajua, Bwana akikutembelea mambo hayabaki kama yalivyo. Alipotembelea kwenye harusi ya Kana, mambo yalibadilika. Alipomtembelea Martha na Mariamu aliyekuwa amekufa Lazaro, alifufuka. Nasema Bwana akikutembelea mambo hayabaki kama yalivyo. Nasema Bwana akutembelee kwa jina la Yesu. Bwana akutembelee kwa jina la Yesu. Atembelee ndoa yako, atembelee kazi yako, atembelee biashara yako, atembelee masomo yako. Bwana akutembelee kwa jina la Yesu. Bwana atembelee afya yako. Uamsho ni kutembelewa na Mungu. Mungu akikutembelea hata jina linabadilika. Mungu akikutembelea hata mawazo yanabadilika. Mungu akikutembelea hata namna ya kujiamini inabadilika. Petro kabla ya kutembelewa na Roho Mtakatifu alikuwa ni mwoga. Jibaba zima, sema jibaba. Sema jibaba. Jibaba zima. Petro anatishiwa na mwanamke tu hivi, anamwambia wewe naye ni mmoja wao kati ya wale. Anasema wala mimi sio mmoja wao, muoga. Lakini alipojazwa Roho Mtakatifu, uwepo wa Bwana uliposhuka, akasimama siku ile ya Pentekoste, akasema habari za Bwana kwa ujasiri. Nasema Bwana akikutembelea unavikwa ujasiri. Nasema unavikwa ujasiri. Hata kama una elimu unavikwa ujasiri. Haleluya. Vikwa ujasiri. Petro hakusoma sana na wala hakuwa na pesa sana, lakini alikuwa na ujasiri kwa sababu ya uamsho wa Roho Mtakatifu. Petro na Yohana wanamtembelea yule kiwete aliyekuwa anakaa kwenye mlango mzuri wa hekalu. Wanamwambia pesa wala dhahabu hatuna, lakini kile tulicho nacho ndicho tunachokupa. Kwa jina la Yesu, kiwete simama. Kiwete akasimama. Sio kwa sababu ya pesa, sio kwa sababu ya dhahabu, sio kwa sababu ya hospitali, sio kwa sababu ya jambo lolote lile, lakini kwa sababu ya uwepo wa Bwana, uweza wa Bwana, mamlaka ya Bwana. Tunaondoa majivu yote ili moto wake. Unajua kanuni ya moto kuwaka, lazima ujifunze kuondoa majivu. Sema naondoa majivu kwa jina la Yesu. Sema tena naondoa majivu kwa jina la Yesu. Unajua majivu ni moto uliowaka halafu ukaisha. Hayo ni majivu. Usiishi historia, ishi uhalisia. Mgeukie jirani yako, mwambie usiishi historia, ishi uhalisia. Usituambie zamani, yani mimi zamani nilikuwa naiba, mimi zamani nilikuwa nahubiri, mimi zamani nilikuwa naomba, mimi zamani. Hayo ni majibu. Nasema ondoa majibu kwa jina la Yesu. Hayo ni majibu. Wakati wa uamsho ili moto wake, lazima uondoe majibu kwa jina la Yesu. Usiletee habari ya kwamba yani hapa Bethania, yani zamani. Tunataka uhalisia wa sasa. Nasema tunataka uhalisia wa sasa. Bwana anaumba jambo jipya. Nasema Bwana anaumba jambo jipya. Haleluya. Hatutaki kusikia story, tunataka kusikia story. Hatutaki kusikia history. Unajua kuna history na story. History ni mambo ya zamani. Historia, palikuwa na mtu mmoja Karl Peters. Historia, palikuwa na mtu mmoja Petro. Hiyo ni historia. Story, watoto wa mjini nasema story ya mjini, yaani habari ambayo ni very current, habari ya sasa ndio tunayoitaka. Hatutaki hadithi, tunataka madhihirisho. Bwana anajidhihirisha kwa jina la Yesu. Bwana anajidhihirisha kwa jina la Yesu. Walio wagonjwa wanapona tangu sasa.
Waliofungwa wanafunguliwa kwa jina la Yesu. Walioonewa wanawekwa huru kwa jina la Yesu. Waliopokea majibu yao, Bwana anaenda kuwapa majibu yao. Waliosubiria majibu yao, Bwana anaenda kuwapa. Sema Yesu, sema Yesu, asante kwa kunitembelea tena. Asante kwa kusema nami tena. Yesu, ninakuamini. Ninaondoa kila majivu yaliyonitesa, kila majivu yaliyozimisha moto kwa jina la Yesu. Majivu ondoka, majivu toka, majivu mloka kwa jina la Yesu. Moto unawaka, pigie Bwana Yesu makofi. Gideoni anasema, yako wapi matendo tuliyohadisiwa na baba zetu? Yako wapi? Anayataka, anajiuliza, yako wapi? Yako wapi yale mambo tunayosoma kwenye Biblia? Yako wapi? Ukisoma Biblia, Yesu anajitambulisha ya kwamba yeye ni yeye yule jana na leo na hata milele. Mahali pengine anajitambulisha, Mungu wetu ni moto ulao. Kama ni yeye yule jana na leo na hata milele, halafu ni moto, maana yake moto ule wa jana, wa leo na hata milele uko mahali hapa kwa jina la Yesu. Uko mahali hapa kwa jina la Yesu. Yesu hajabadilika. Yesu hajabadilika. Ni yeye yule jana na leo na hata milele. Roho za mateso ya usiku yanatoweka. Roho za magonjwa zinatoweka. Roho za uonezi zinatoweka. Roho za shida zinatoweka, maana Yesu ni moto. Sema Yesu ni moto. Sema Yesu ni moto. Yesu ni moto. Usimzibezibe na majivu kutuletea hadithi za zamani. Tunataka sasa hivi. Sasa hivi tunawasha moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Tangu sasa nasema ninawasha moto kwa wana Mizani kwa jina la Yesu. Kama Samsoni ninafunga mbweha 300, ninafunga mbweha 300 kwenye mikia yao, ninafunga moto, ninawaachia kwenye mashamba ya Wafilisti, ninawafunga moto, mwende huko mkaunguze kwa jina la Yesu. Samsoni akafunga mbweha 300, akawafunga mbweha 300 mikia, halafu akawasha moto, halafu akaingia kwenye mashamba ya Wafilisti. Kadri ambavyo moto wa Roho Mtakatifu unakuunguza, ukitembea huku unaharibu kazi za shetani, ukitembea huku unaharibu fahari za shetani, ukitembea huku unaharibu kiburi cha shetani. Nasema hivi, nawafunga moto kwa jina la Yesu. Nawafunga moto kwa jina la Yesu. Utakapokaa utaharibu maagano, utakapokwenda utaharibu maagano, utakapolala utaharibu maagano kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kiburi cha Wafilisti kilimalizwa na moto wa wale mbweha. Mashamba ni mali, tunazunguza mali za wachawi kwa jina la Yesu. Mashamba ni fahari, tunaunguza fahari za wachawi kwa jina la Yesu. Mashamba ni urithi wa wao, tunaviunguza urithi wao kwa jina la Yesu. Yesu yuko kazini. Yesu yuko kazini. Mungu wetu ni moto, ni moto ulao, na moto ni alama ya uwepo wa Roho Mtakatifu. Pokea uwepo wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaposema moto, tunazungumza uwepo wa Roho Mtakatifu. Ukawe na uwepo wa Roho Mtakatifu unapokuwa barabarani, unapokuwa njiani, unapokuwepo nyumbani. Nasema moto, nasema moto. Ni moto. A consumed fire. Moto unaomaliza, unatafuna. Tabia chafu zinamalizwa na moto wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapokuwa ndani
ndani yako anaondoa tamaa mbaya. Roho Mtakatifu anapoondoka ndani yako anaondoa maneno mabaya. Taa la moto likapita kwenye kinywa chako kwa jina la Yesu. Na aliachia taa la moto kwenye kinywa chako kwa jina la Yesu. Mwanzo mpya, a new beginning, ni mwanzo unaoletwa na Roho Mtakatifu kwa uweza wake. Elewa, Roho Mtakatifu anatubadilisha na kututengeneza. Na ndio maana Elia akasema, Mungu atakayejibu kwa moto, huyo ndiye Mungu. Barabara za wachawi tumezifunga kwa moto wa Yesu. Kazi zao tumezifunga kwa jina la Yesu. Moto wa Yesu unatuongoza kama ambavyo ulioongoza wana wa Israeli wakatembea jangwani, wakatembea wakati wa usiku, wanaongozwa na nguzo ya moto. Nguzo ya moto ikakuongoza kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu akakuongoza kwa jina la Yesu. Nasema huu moto ukakuongoza kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu ni mwanga. Haleluya! Unapotembea unayaona ya kesho, maana ni mwanga. Anakusaidia kujua hatima yako. Anakusaidia kujua litakalotokea kesho. Analimulika. Ni Roho Mtakatifu. Yeye ni nguzo ya moto, na nguzo ya moto inaleta joto. Nasema pokea joto la kimungu. Nasema pokea joto la kimungu. Baridi ya kipepo itoke. Nasema baridi ya kipepo itoke. Mungu anayejibu kwa moto, huyo ndiye Mungu. Akatengeneza madhabahu. Sema akatengeneza madhabahu. Madhabahu kamili inaundwa na vitu vitano. Madhabahu kamili inaundwa na vitu vitano. Tutavifahamu. Jambo la kwanza, madhabahu inatengenezwa na Mungu wa madhabahu. Madhabahu isiyokuwa na Mungu sio madhabahu. Na ndio maana wakasema tutengeneze madhabahu. Lengo ajulikane Mungu wa madhabahu. Mungu wa madhabahu ya kanisa la TAG Mizani Mission Tabernacle ni Mungu wa kweli aliye hai, Jehova Nisi, Jehova Rafa. Anajibu kwa moto huyo. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya madhabahu ni Mungu wa madhabahu. Kwa hiyo usiende tu kwenye kila madhabahu kadhani uko salama. Huyo Mungu wa madhabahu hiyo ni yupi? Uamke kwa jina la Yesu. Usiingie tu kila kanisa. Mungu wa madhabahu hiyo ni yupi? Ukiingia, maadamu umeingia, maana yake umekubaliana na huyo Mungu wa madhabahu. Na ndio maana kama kuna kitu cha kuanacho makini ni ninapoingia kwenye nyumba ya ibada, siingii kwenda kumridhisha mjomba wala shangazi. Ninakwenda kwa ajili ya kukutana na Mungu. Maana kigezo au kitu cha kwanza cha muhimu kwenye madhabahu ina mambo matano. Jambo la kwanza ni Mungu. Jambo la pili, madhabahu yoyote lazima iwe na kuhani. Wote sema kuhani. Sema kuhani. Kuhani wa madhabahu. Yule anayekuwepo pale usije ukamchukulia kawaida, ni kuhani wa madhabahu. Unasikia tuna matambiko, sasa kuna mtu ndo anahamasisha, jamani mchango kwa ajili ya matambiko babu zetu, jamani kuna 40, sijui tunafanya nini. Yule anayekusanya yule mzee wa ukoo huyo ndio kuhani. Ndio mtumishi wa hiyo madhabahu. Usije kumdharau mtu mwenyewe hajui kuongea. Vile anavyoongea anafanya kazi ya madhabahu. Na ndio maana mahali hapa kuhani wa madhabahu hii niko mchungaji Laba. Ninakupa maelekezo kwa ajili ya Mungu wa madhabahu hii. Jambo la tatu, washirika wa madhabahu. Madhabahu yoyote lazima iwe na washirika. Madhabahu isiyokuwa na washirika imekufa. Na ndio maana kwa Elia walikusanyika manabii
450. Na kwa sababu walikuwa wamekusanyika watu wengi, Elia akadhani yuko peke yake, kuhani wa madhabahu hiyo. Kumbe hayuko peke yake. Bwana akamwambia, wako wangapi? Wako 700 wasiopigia bahari goti. Nataka nikwambie, kanisa la TAG Mizani, unaweza mkadhani tuko sisi peke yetu wachache. Hamko peke yenu. Bwana anakwenda kuwaleta wengi, maana wakubaliani na adui kwa jina la Yesu. Wakubaliani na adui kwa jina la Yesu. Washirika lazima wapatikane, maana hii ni madhabahu ya Bwana. Maana hii ni madhabahu ya Bwana. Wakati wanasema mbona mko wachache, nasema hatuko wachache, wako wengine wengi wanakuja kwa jina la Yesu, maana vifungo vimekatika. Wako wengi sana. Labda usidhani uko peke yako. Usije ukafa moyo kadhani uko peke yako. Mchungaji, usije kadhani uko peke yako. Mzee wa kanisa, usije kadhani uko peke yako. Wako wengi. Wengi wasiokubaliana na wachawi na waganga na mapepo na majini. Wako wengi, na mmoja wao watakuja hapa kwa wingi. Mara moja watakuja kwa wengi, maana kazi za adui zimeharibika. Amejulikana Mungu anayejibu kwa moto, hatuzuiliki, hatupingwe kwa jina la Yesu. Sio mvua, sio jua, Mungu wetu anatawala. Sio tabu, sio shida, Mungu wetu anatawala. Sio mateso, sio adha, Mungu wetu anatawala. Atadhihirisha wale wanaomwabudu Mungu wa kweli mahali hapa. Nasema wako wengi, wako wengi. Sifa ya madhabahu ni washirika. Yule kuhani akadhani yuko peke yake, kumbe sio peke yake. Lakini pia jambo la 4, sifa ya madhabahu yeyote hiyo ni sadaka. Sadaka au kafara. Sadaka au kafara. Madhabahu yoyote ina sadaka, ina hivyo. Na ndio maana unafika sehemu unakwambia, jamani sadaka, niliwaambia. Usio mapesi tu kusema natoa sadaka, watanionaje? Wakuone hivyo hivyo. Sadaka usitoe tu mahali popote pale. Kumbuka Biblia inasema hazina yako ilipo na moyo wako ndipo utakapo. Kwa hiyo ukiingiza mkono ukaenda kuweka hazina yako mahali pale, maana yake umeenda kuweka moyo wako. Linda sana moyo wako. Amen. Nasema linda sana moyo wako. Amen. Maana ndiko zitokapo chemchemi za uzima. Usipeleke moyo wako kokote pale. Ndio maana kuna mabaya yanawapata watu, tunajiuliza ni nini? Alipeleka moyo mahali pasipo sahihi. Nasema tunautoa kule moyo wako. Nasema tunauondoa kule moyo wako kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo katoa kwa ajili ya kumridhisha mtu. Kutoa ni kujikabidhi moyo. Kutoa ni kuonyesha imani. Na ndio maana Ibrahimu tunamwita baba wa imani. Kilichomfanya awe baba wa imani ni sadaka aliyokwenda kumtolea Mungu kwenye mlima Moria. Nataka nikwambie hivi, usitoe ovyo, maana sadaka kwenye madhabahu yoyote inakuelekeza kwa huyo Mungu wa hiyo madhabahu. Sadaka zetu tunatoa kwa Mungu aliye kweli, kwa Mungu aliye hai, kwa Jehova Nisi, kwa Jehova Rafa. Nasema mtolee Bwana, utakuwa na amani. Hakuna aliyetolea Bwana akafilisika. Madhabahu, tunaposema madhabahu lazima ujiulize mambo haya matano. Hilo ni jambo la 4. Na jambo la mwisho, madhabahu, nguvu ya utendaji wa madhabahu. Nguvu ya utendaji wa madhabahu. Madhabahu yoyote ina nguvu ya utendaji. Na ndio maana madhabahu zilipotengenezwa na Elia na manabii wa bahari, wakatoa wanyama wale ng'ombe, wakawa wanamtaja yule Mungu wa madhabahu ile. Wale washirika wakawa wanajikatakata na wale wengine wakawa hawaonekani,
Hizo ni sifa za madhabahu, lakini wakawa wanasubiria utendaji wa madhabahu ile, nguvu ya utendaji. Nguvu ndio itajulisha huyo Mungu yukoje. Madhabahu hii hata kama tuko wachache, lakini ni madhabahu inaonyesha utendaji wa Bwana, inaonyesha utendaji wa Bwana. Inashuhudiwa kama kuhani. Kuna wengi wamepokea mambo kutoka kwenye madhabahu hii. Wengine wamepokea watoto, wengine wamepokea mali, wengine wamepokea usalama, wengine wamepokea ulinzi, wengine wamepokea pesa, wengine wamepokea kazi. Nasema kwenye madhabahu hii Mungu wa kweli anatenda. Ni madhabahu sahihi, ni madhabahu ya kweli. Nasema upone kwa jina la Yesu. Nasema upone kwa jina la Yesu. Iheshimu madhabahu ya Bwana. Sema na iheshimu madhabahu ya Bwana. Unajua kuna watu wanakuja na dharau madhabahu ya Bwana. Wengine anafika anakaa madhabahu, sio mahali pa kukaa. Mwingine anakaa anapiga stori za ovyo. Nakwambia, yani fulani ukiwa hapa ni mahali ambapo wewe angalie watu ambao wanaheshimu madhabahu zao za kimila, wanavyoziheshimu. Ukifika sehemu unaambiwa tulia. Nini? Umefika kwenye madhabahu zao. Inawezekana ni makaburini. Unafika pale unatulia. Kuiheshimu madhabahu unaiongezea nguvu madhabahu. Amen. Nasema kuiheshimu madhabahu unaiongezea nguvu madhabahu. Amen. Kutoa sadaka kwenye madhabahu unaiongezea nguvu madhabahu. Amen. Na ndio maana kuna madhabahu zina nguvu sana, kwa sababu namna ambavyo watu wanajitoa ni kwa namna ya kiwango cha juu sana. Amen. Wapagani kwa ajili za madhabahu zao, akiambiwa haya, lete mtoto wako, wanapeleka wapeleki. Lete mke wako, wanapeleka wapeleki. Unakuja unalalamika, unasema mbona nyinyi wanafanikiwa? Wanafanikiwa kwa sababu ya sadaka wanazozitoa kwenye madhabahu zao. Nataka nikwambie, heshimu madhabahu ya Mungu kwa sadaka zako, utamwona Bwana akitenda. Kuna vitu hauhitaji kuomba. Kuna vitu unahitaji kutoa sadaka, halafu Mungu wa madhabahu anakushindia. Amen. Kosa alilolifanya Sauli, alitoa sadaka tofauti na taratibu. Lakini walikuwa wanapoenda kwenye vita wanatoa sadaka kwanza. Maana yake unamwalika huyo Mungu kwenye mambo yako, jifunze kutoa sadaka. Utamuona Bwana akikutendea. Amen. Kama kuhani nakwambia, utamuona Bwana